tumefika kwa majonzi. Maana yake tumekuja kuzika kijana chipukizi. Sasa huyu jamaa mnaona hapo, huyu John Kiema. John Kiema huyu tumefanya naye kazi. Nilimjua yeye kwa bado mwanafunzi katika chuo kikuu cha Nairobi. Kutoka hapo tukaanza kufanya naye kazi. Kama yeye bado yuko kijana sana. Na tumekaa naye mpaka wakati wa leo hii. Huyu mnaona huyu Immaculate Musa huyu. Vile vile ni mtu yangu hapa. Sasa John ndiye alinipiga simu. Akaniambia mimi ya kwamba kijana mmoja chipukizi amepigwa risasi na polisi akauawa. Alafu akanielezea hiyo historia ya huyo kijana Brian. Ati mama alikuwa amelolewa huko upande wa fikiri wote. Kaiti huko. Baadaye baba yao alipofariki, sasa wale ni mashemeji wakaleta fitina mingi. Mama akatoka ukule hata akapoteza shamba. Na walikuwa nafanya kazi hapa hapa Imali kusaidia kuelea watoto yake. Sasa huyo kijana alikuwa amesoma, amepita mtihani mzuri, ilikuwa aingie katika chuo kikuu cha Kenyatta. Lakini ikapigwa risasi. Na yeye alikuwa ameahidi mama yake anakwenda kusoma. Akimaliza kusoma yeye atafanya kazi ili aje ajengee mama yake nyumba. Nzuri, maana yake mama yake ana nyumba. Tukakubaliana na John Kiema ya kwamba kabla hatujakuja kuzika huyo kijana tutanunua shamba na tujenge nyumba ndio tukuje. Ndio sababu tumekuja siku ya leo mama. Na mimi nataka kuambia mama, tuko na wewe. Na tutabaki na wewe. Pale ambapo tunaweza kusaidia, tutasaidia. Hapa tuko na gavana, hapa huyo ni kijana yangu. Manake baba yake tulifanya naye kazi. Baba yake alikuwa waziri wangu nikiwa mimi waziri mkuu. Na tumefanya na kazi alipofariki. Tukoja hapa tukashika mkono ya kijana yake. Na yeye tangu wakati ile amekuwa kama senator, hajatusaliti sisi. Sasa yeye yako kama gavana. Sasa jukumu ya kwanza ni yake. Na akishindwa baba yuko hapa. Tutaendelea. Tunasema poleni sana. Junjun is okay. Sasa hii ni kitendo cha kusikitisha sana. Maana ukipiga mzee kama Raila ni sawa. Lakini mtoto mdogo namna hii. Watoto ndio maua ya taifa. Ndio inaonyesha kwamba taifa inaendelea. Sasa mtoto na hii anapigwa risasi na hana hatia. Chochote. Mwanawake wamekuwa wanasema ati maandamano inaharibu mali. Wanafanya maandamano kuharibu mali ya Wakenya, tutalinda mali ya Wakenya na kadhalika. Huyu mtoto alikuwa anaharibu mali ya nani? Alikuwa anaharibu mali ya nani? Juzi tumezika vile maliwa mbio huko. Tulikuwa huko Bondo, Pondia Siaya. Tukawa na maiti tano. Yote walikuwa wamepigwa risasi. Siaya peke yake wamezika watu 25. Mbaya wamepigwa risasi. Kule Migori watu 12. Homa Bay, Kisii tuko na watu 4 tunakwenda kuzika wiki hii ambayo inakuja hii. Ambayo wanapigwa na risasi. Kila mahali watu wanapigwa risasi na wengi wanapigwa risasi wakitoroka. Wanapigwa na wanini. Alafu jamaa mwingine anasema ati sisi tunaenda kwa nini kwenye mshwari kwa azima maiti ili tuonyeshe waandishi wa habari. Huyo jamaa ako na akili timamu kweli?
ana kichaa. Ndiyo tulimambia bana kome, koma kabisa wewe. Wache, wa Kenya wamekufa. Kwa jumla, kufikia jana zilikuwa watu 72 ambayo walikuwa wamekufa. Na karibu 300 wako ndani ya hospitali. Na majeraha tofauti tofauti hapa na pale. Hatukukua tunatarajia. Ati baada ya Wakenya kukua na katiba mpya ambayo Wakenya walipigania kwa muda mrefu zaidi, ati tungekuwa na serikali ambayo inaweza kusherehekea kupigwa na kuuawa kwa Wakenya. Unasikia bwana Kome anasema tutaendelea na muta thubutu ataona cha mtema kuni. Alafu mkubwa wake anasema polisi mefanya kazi mzuri. Polisi mefanya kazi mzuri, tumewanyorosha. Tumewanyorosha na tuwakalia ngumu. Huyu ni mtu ambaye anajiita rais wa taifa la Kenya. Anashangilia ya kwamba amenyorosha wananchi, amepiga risasi na wameuawa wa Kenya. Je, hiyo ni serikali ya taifa kweli? Hiyo ni serikali ya wananchi? Sisi tulisema, tulidhania ya kwamba ile utawala ya kidhuluma na kimabavu, utawala ya mauaji, ilikuwa tumefikiri ya kwamba tumezika kwenye kaburi la sahau. Kumbe bado tuko na katiba kwenye karatasi, lakini vitendo bado hajabadilika. Tumeona sasa udikteta ikichipuka katika taifa letu. Jamaa wanasema ni marufuku wa Kenya kufanya maandamano. Lakini kifungu ya 37 ya katiba hii inaambia watu wa Kenya wana haki ya kuandamana. Wana haki ya kufanya kitu kinaitwa petition. Kuna haki ya kitu kufanya kinaitwa picketing. Lakini sasa serikali hii ya bwana Ruto imepiga marufuku. Hii kifungu cha katiba haiko tena. Unaweza kufanya wewe dhuluma, unaweza kuwa wewe unalalamika, lakini huwezi kutoka na kufanya maandamano. Hata ukimwambia polisi, huwezi. Lakini Wakenya walikuwa na sababu. Tata sasa wako na sababu. Gharama ya maisha imepanda. Bei ya unga imepanda. Bei ya mafuta imepanda. Bei ya sukari imepanda. Gharama ya maisha kwa jumla imepanda na hata ushuru umepanda zaidi. Wakenya wana haki kusema la. Lakini niambia huwezi kusema la. Niambia punda imechoka. Sipunde mechoka. Hii mzigo imekuwa mzito sana. Yafaa yapunguzwe. Wahenga walisema tikibebasho kikivuja, nafuu kwa mchukuzi. Kwa hivyo hii mzigo yapunguzwe, sio? Na tukisema namna hayo tumefanya makosa. Pili, sisi tumesema tulienda kwa uchaguzi, kwenda kwa mashindano, pale tulikuwa tunashindana na tulikuwa na marifari moja na Lansman sita, Electoral Commission. Kati ya wale watu saba, watatu ndio walisema ati Ruto ameshinda. Wanini walisema la? So wanini walisema la? Wakasema hiyo mpira ilikuwa ya offside. Walishika na mkono. Shinga mkono, sio? Eh? Sasa wale marifari ambao walisema la, wamefukuzwa wote. Vile naongea hapa sasa, mawili wao, Mama Cherera na Mama Sit, wako Marekani wamekimbia. Maneno walikuwa natafutwa, walikuwa wanataka kuuawa. Sasa nasema kama rifari walikuwa wamegawanyika, mahakama ingawaje ilisema ati ilikuwa ni kibukati inasema ukweli, lakini hawa wanne walisema la. Hawa wanne ambao walisema la wamefukuzwa kazi yote. Hawako kule tena.
tukasema tunataka ili tu, ili tuweze kuhakikisha kwamba uchaguzi unaokuja ni haki na ukweli, kwanza tufanye uchunguzi, tumalize hii mambo yalifanyika hii, tufungue ile server pale ambapo matokeo yaliingia, tufanye ukaguzi ili tujue ukweli iko namna gani. Sio hiyo ni makosa? Hiyo ni makosa. Ili tukiunda tume mpya ya uchaguzi, tutakuwa na hakikisho kwamba watafanya uchaguzi wenye haki na ukweli. Wakenya watapiga kura, na vile wamepiga hiyo kura ndio inahesabiwa, litatangazwa namna hiyo. Hiyo ni ya pili. Tatu, Bwana Gachagua amesema the Kenya ni kampuni. Kenya ni kampuni ambayo kuna hisa. Kuna watu wengine ambao wana hisa mingi zaidi, wengine wana hisa kidogo, wengine hawana hisa. Unasema ati wale majamii ambao waliopiga kura Kenya Kwanza ni wako na shares. Wale ambao hawana hawakupiga kura kwa Kenya Kwanza hawana shares. Wanabagua. Unaona vile paranya mwambia nyinyi gazeti ya leo inasema kule KRA wameajiri watu 60% imeenda kwa kabila mbili peke yake. Peke yake. Wale wengine wote 43 wanagawanya yale ambayo yamebaki. Mabaki hiyo kama makumbo. Unaona akiajiri kama permanent secretaries ambao ni watumishi wa umma 51, 13 kabila yake. 13 kabila hiyo nyingine. Alafu nyingine kabila nyingine hata kama kwa Kisii hata moja hakuna. Ubaguzi imezidi. Ukienda kwa mashirika ya serikali, shirika yote chairman, managing director yote naenda tuko watu wawili. Na Wakenya wote wanapiga ushuru. Hapa nyinyi mnatoa ushuru kila siku. Mama akienda pale duka kununua chumvi, ametoa ushuru. Kununua sukari, mtoa ushuru. Mkate, mtoa ushuru. Unga, mtoa ushuru. Ukivuta sigara ndani yake. Ukikunywa Coca-Cola hiyo yenyewe. Ukikunywa ile one for the road ile. Hiyo ni mama yake sasa. Hiyo ni ushuru ambayo wanagota kwenu hapa usiku na mchana, upende usi. Akisaweka hiyo ushuru kwenye hazina kule, Saila anataka kugawanya hiyo sasa, anakubagua. Anakwambia wewe, huku nipige mimi kura, kwa hivyo wewe upati chochote. Sasa wewe, si Mkenya. Unafanya nini Kenya kama huna hisa hapa? Serikali yote ni sawa sawa. Ile vile tumesema mpaka hii kamati ya Kalonzo na ichungwa iangalie. Ili kija Mkenya awe ni Mkenya, anatambulika kama Mkenya, ana haki kama Mkenya, hata kama yeye ni mtu wa Azimio au mtu wa Kenya kwisha. Si sawa sawa? Sasa wamemaliza, wameanza kumaliza vituo vya uchaguzi. Vituo vya uchaguzi. Viungo vya utawala. Wameanza kuingilia na kuvunja vunja. Kwanza waliingia bunge. Bunge sasa haina haki. Bunge imechukuliwa, imenunuliwa. Wabunge wamepigwa mnada. Wengine wamekuwa malaya. Wanapewa rusha na mnaipa ndii, lala chini. Unaona, katika uchaguzi uliopita, Azimio ilipata wabunge 172. Kenya Kwanza ilipata wabunge 165. Tuliwashinda na wabunge 7. Azimio ndilikuwa majority coalition. Lakini maanza kununua wajumbe moja moja wanaitwa Ikulu. Anaambia wewe atakwenda kutafuta maendeleo. Maendeleo gani na Ikulu? Akitoka pale anapewa 1,100 nini?
anarudi sasa yeye anapiga ana nini amebadilisha mdomo yake sasa. Sasa bunge imenunuliwa tayari. Ameingia mahakama. Kama wewe ufanye vile wanavyotaka transfer. Demotion na kadhalika. Hata hii mambo ya polisi kuna kitu inaitwa Independent Police Oversight Authority. IPOA. Haina kazi sasa. Ile tayari imefanya nini? Imehasiwa. Haina makende. Kwa hiyo vile ya mwanafanya imekuwa hanisi, hawezi kufanya chochote. Polisi na watu hapa vile wameua kijana yetu namna hii, IPOA haiwezi kuchukua hatua yoyote. Kwa hivyo mpaka wa Kenya warudi kwenye drawing board ili tutengeneze katiba na tuhakikishe kwamba viungo ambayo tumeweka ndani ya katiba vinafanya kazi bila shuruti, bila kupigwa mateke au kupigwa pingo na serikali kuu. Hiyo ni muhimu zaidi. Niko hapa na rafiki yangu, tumekuwa naye kwenye vita, Professor Kibuta Kibwana. Tumekuwa naye kwenye vita, yeye najua yale mimi nasema. Yeye alisimama imara kabisa kwa mambo haya. Mimi naomba yeye rafiki yangu turudi chini, turudi kwenye kiwanja tena. Turudi kwa vita. If this struggle is not over, aluta continue. We must continue and I'm convinced that finally we shall overcome. Si sawa sawa? Kwa hiyo mama, pole tena. Sasa mimi niko na watu yangu, nataka kutoa kitu kidogo hapa ambao tutawacha hapa kwa mama. Sawa sawa? Kwa hivyo nataka